tunazungumza na mabondia wengi sana kutoka Tanzania. Tuko na bondia mwingine pia ni moja kati ya mabondia Tanzania ambao anafanya vizuri sana katika mchezo wa ngumi za kiume. Naye pia ni moja kati ya mabondia ambao atapigana siku ya 27 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2020. Tuko naye hapa. Atazungumza mengi sana ambayo angejisikia kuzungumza na wewe mtazamaji. Karibu sana. Naam, naitwa kwa jina naitwa Hussein Ali, lakini ali maarufu naitwa Hussein Gobos. Nitaplay tarehe 27 mwezi wa 11 na Abdalla Luanje. Tumesha saini kila kitu na leo tumetoka kuchukua vipimo vyetu vya afya. Afya ziko fresh, kwa hiyo tarehe 27 kichobakia ni kazi tu. Tunapigana katika uzito wa kilo 66 water weight. Hivyo basi napenda kuwataarifu mashabiki wangu kwamba nimerudi mkali wa school boxing Hussein Gobos mwenyewe. Hivyo basi tarehe 27 mje kwa wingi kuangalia school boxing inavyochezwa. Mimi ndio king wa school boxing. Unatokea wapi? Natokea Mazese. Sawa, katika mchezo wa tarehe 27 wewe kama wewe umejipangaje? Ah, nimejipanga vizuri kwa sababu nipo chini ya kocha mzuri, kocha Haji Ngoswe. Hivyo basi sina pressure aina yoyote kwa sababu nipo kwenye timu nzuri ya MK Boxing. Hivyo basi nawaahidi kabisa kupitia nawaahidi mashabiki wangu wote, hiyo tarehe 27 wajiandae kuona mchezo mzuri kabisa ambao wameumiss na uhakika kwamba wameumiss kweli. Hivyo basi narudi, hivyo kambi yangu inaniandaa vizuri kabisa na sina hofu ya aina yoyote kwa sababu nipo chini ya management nzuri tu ambayo inanitunza vizuri, sawa . Hivyo basi natajiandaa vizuri kuonyesha mchezo mzuri na hakikishia ushindi wana MK Boxing. Tuzungumzie kipande wako, CV zako. Wewe kama wewe tangu umeanza mchezo wa ngumi boxing, una mechi ngapi ambazo umecheza zamani? Na mechi takriban 12 za kushinda mechi 7, za kupoteza mechi 4, ya draw mechi 1. Mechi zangu nilizopoteza zilikuwa za upinzani na sijapoteza kijinga, nimepoteza tukimchezo kwa sababu nimecheza na Idi Mkwera, nimecheza na Maono Ali, sawa, nimecheza na mabondia wengi kwa Bushiri ambazo game nilizopoteza kweli ukiangalia tuniwapotezea mbele yao walinizidi kidogo, shanielewa kwamba ni sawa kunipoteza, ila kupoteza katika mchezo sio kwamba nakubasi mwisho wa mchezo. Hivyo basi mechi zinazofuatia ninaendelea kujipanga na hata hao niliopoteza mbele yao wajipange vile vile, kwa sababu nitahitaji ile mechi nao ili kufikia malengo ya ushindi kwenye game hizo nilizopoteza. Sawa, tumeona MK Boxing Club. Hiki unazungumziaje? Ah, MK ni timu ambayo imeanzishwa mwezi wa pili mwaka huu. Sawa, hii timu iko Kimara Vinane. Mimi naishi Manzese, Argentina. Sawa, lakini timu ipo MK, ipo Kimara. Hivyo ilimwajiri kocha Haji Ngoswe, sawa, kwenda kule Kimara kufundisha. Na Haji Ngoswe kama Haji Ngoswe akutoka peke yake Manzese kwenda Kimara kufundisha, aliyatoka na wanafunzi wake akiwemo Kivu Abdi, akiwemo Isa Mbwana na baadhi ya mabondia wengi. Umeona, tukahama na sisi kwenda kule kupata challenge, sawa, kwa sababu tulikuwa tunahitaji sponsor na huwa amejitokeza kama sponsor, ana uwezo kuandaa mechi na anaandaa mechi na ameshaandaa mechi 3 hadi leo tukiongea hivi. Sawa, kwa hiyo tulipata sponsor hii. Hivyo basi kupitia sponsor hii itatulea sisi mabondia kufikia yale malengo tunayotaka. Hii ni timu ina watu wengi na wanafunzi wengi, umeona, kimo wenye kuchipikia kina Kaiza, kina Jamali, kina Muba, Tyson, umeona, na wengine wengi tusiwezi kuorodhesha majina, lakini hao wote ni mabondia ambao wanachipikia vizuri tu. Sawa, tuambie mashabiki zako kipi ambacho umewaandalia au unawaambia nini mashabiki zako katika mchezo wa 27 mwezi wa 11? Sawa. Nachoambia mashabiki wangu kwamba mimi najua wamenimisi na wengi walikuwa wanatamani nipande ulingoni. Hivyo basi nitajiandaa vizuri ili mburudike na kile ambacho mlichokuwa mmekimisi. Hivyo basi mje kwa wingi kwenye fighting, kwa sababu na imani mtakipata kile mnachokitaka, matokeo mazuri. Kitu cha kushindwa? Kitu cha kushinda ni moja ya mchezo, lakini nitajitahidi ili nisiweze kushindwa. Na asilimia ngapi za kushinda na kushindwa? Na 95% za kushinda na 5% za kutoa labda draw. Kwa hiyo mpinzani wako sasa hivi anao kutizama, mwepa 5% tu, ambao 95% amechukua wewe, unamwambia nini sasa kwa sasa hivi? Unamwahidi nini siku ya tukio? Mimi nachomwahidi kwamba afanye mazoezi, kwa sababu siku hizi wana mazingira ya kusema mtu kacheza rekodi. Bwana, labda nitaweza kumpiga labda mapema raundi ya kwanza au ya pili, wasije akanipa skendo ya kwamba kuonyesha kwamba nimecheza rekodi. Sawa, hivyo basi nachomuomba yeye kama yeye opponent wangu afanye mazoezi vizuri, ili mradi tukija kwenye fighting aje tucheze mchezo, uonekane mchezo tunapigana kweli, isiwe tu moja mbili imeisha nikaonekana mimi ningapata skendo za kucheza rekodi, kwa sababu ndio skendo kubwa zilizokuwepo sasa hivi. Sawa, watazamaji wamekutazama kwa muda mrefu sana, wanataka kujua kipi cha mwisho ambacho ungependa kuwaambia wao kama watazamaji wote kwa jumla. Watazamaji wa kawaida wanapenda kuambia kwamba
tuwa tulivu kwenye ngumi, kwa sababu utulivu kwenye ngumi itasababisha mapromota wengi kuingia kwenye ngumi na kuona mchezo wa ngumi kwamba ni mchezo wa soa kiuno, sababu sehemu kubwa mchezo ulikuwa unaonekana kiuni. Hivyo tukiwa tulivu kwenye mechi, tukiwa staarabu, tusipokuwa tunafanya fujo za aina mbalimbali, tutaonekana staarabu ngumi na tutapata mapromota wengi. Hivyo tukipata mapromota wengi itatusaidia sisi kupata hela na kukidhi baadhi ya mahitaji tunayohitaji. Asante sana. Asante.